Ikara stress free. Ka stress free. Ikara stress. Ka stress free. Bwana Yesu asifiwe. Na watu wa Yesu. Aishi na mota yako ina huko. Bwana Yesu asifiwe. Tumakani mkoka kuiba na kuna hiyo. Inyote. Nyote. Bwana ndio amani hadi ukasadi. Ngapara mondo yenyitana iri uko sita kutakuta majishika mondo na yenyewe ku distress hata kama kwa mama distress free oh wana ado ama pressure na mahodo magi mambo ya pressure na mambo ya gine ndio uko na nirabi hivi utaona inaenda chini na ika balance na inawekwa balance ndio kujabu ile atiri nitahubiri nikwambia hivi pole mwini wanye bosho kiara hivi ndio kama vile mwimbaji alipaswa usingidi alisema Maisha Maisha no maliku Maisha no maliku Ndoda kugwa njodi Maisha no maliku Uwe shidia niyo kari ya kende uwa kinya iguru Uhauta kuya nende nukitika bikuni He? Mili Uwe shidia niyo kari ya chibu wa iguru Maisha no maliku Maisha ni haya My sister Maisha no maliku Maisha ni haya Uwe shidia kwa na magiola ikara Hakuna ya kito unaka Na miyako hii tempo na miyako hii gana You're watching Praise Jesus Network Television. Praise Jesus Network Television, where Jesus is the King.